nataka waumini wafahamu ya kwamba huyu si kiumbe tofauti na sisi, ni mwanadamu. Na hakuna fitna kubwa aliyeumba Mwenyezi Mungu kama fitna huyu kiumbe Masihi Dajjal, na ni mwanadamu kama sisi. Na huyu Masihi Dajjal atakuwa ni mwenye kuleta fitna, atadhihiri kama mtu mwema, mtu mcha Mungu, kisha baadaye atadai kwamba yeye ni mtume, kisha baadaye atadai kwamba yeye ndio Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni fursa na muda adhimu kuweza kukutana nawe tena katika kipindi chetu Maisha ya Akhira, tunapofunzana, kuelezana na kushauriana katika masala yanayohusu akhira yako. Mimi nafahamika kama Muhammad Shakombo, ndani ya studio zetu tupo naye Sheikh wetu Sheikh Jamaluddin, ili aweze kutufafanulia zaidi kuhusiana na zile sifa alizozigusia za Dajjal. Sheikh, assalamu alaikum, karibu. Bismillah. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, nimekaribia. Naam, uliweza kutupatia sifa kubwa kwamba ya Dajjal ni kusema uongo. Naam. Pengine tufafanulie zaidi kuhusiana na maumbile yake. Hebu tueleze, mfano mtu akija kimuona atamjuaje huyu ni Dajjal? Naam. Bismillah, alhamdulillah, thanaa lillah, salatu wassalamu ala rasulillah, ma ba'd. Ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam alitueleza sifa zake za kimaumbile, vile alivyo, mwili wake, rangi yake, nywele yake, na zote zimepokea ahadith sahiha. Katika sifa kubwa Dajjal aliyokuwa nayo ni sifa ya uongo, na hii ni sifa ya kitabia, inajulikana kama sifa as-sifatu al-khuluqiyya, kitabia. Ama sifatu al-khalqiyya, sifa kimaumbile vile alivyoumbika, kuna ahadith tofauti tofauti, tukizikusanya pamoja tutajua sifa zake vile ilivyo. Naam. Tuanze na mwili wake. Dajjal ni mtu mpana sana, kubwa kimwili, mpana. Kwa ushahidi wa hadith Ibn Umar radhiyallahu anhu, asema Rasul sallallahu alayhi wa sallam, bainama ana na'imun ra'aytuni atufu bil Ka'ba. Asema nilioteshwa katika ndoto, na katika ndoto nikaota kwamba natufu katika Ka'ba. Katika hali ya kutufu katika Kaaba, baadaye akaoneshwa vitu tofauti tofauti na watu tofauti tofauti. Hadith sahih. Sasa ar-Rasul sallallahu alayhi wa sallam asema, qala fa idha rajulun ahmarun jasim. Nikamona mtu mkubwa mpana, bonge la mtu. Kisha katika sifa yake kwamba ni mwekundu katika rangi yake. Qultu man hadha. Baadaye nikamuuliza malaika, man hadha, huyu nani? Qalu hadha ad-dajjal. Huyu ni ad-dajjal. Na kuna sahabi mmoja aliyewahi kumuona Masihi ad-dajjal. Na katika sifa aliyotaja ni kwamba, nilipomuona, fa idha fihi a'zamu insanin ra'aynahu qat khalqan. Asema sijawahi kuona mfano wake duniani kwa macho yangu, mtu alivyokuwa mpana na mkubwa namna hiyo. Kwa hivyo katika sifa ambayo ulama wametaja kupitia ahadithi hizi mbili ni kwamba katika sifa zake si mtu mwembamba, ni mtu mwenye mwili mpana ambaye ana mwili mkubwa. Kwa hiyo sahaba alivyomuona ilikuwa kwa macho yake au pia alimuona kwa ndoto? La, ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alimuona kwa ndoto. Naam. Ama sahaba alimuona kwa macho yake, na inshallah labda katika sehemu ya pili tutafafanua zaidi kisa cha huyu sahaba alikutana na na Masihi Dajjal. Katika sifa nyingine aliyokuwa nayo ni kwamba katika maumbile yake, kando na kuwa mpana, kadhalika ni mtu mfupi, si mrefu. Sasa kawaida mtu akiwa mpana, mtu asema tulishtuka, lakini kadhalika alikuwa ni mtu mfupi, hakuwa mrefu. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja katika hadith ya Ubadah ibn Samit, akasema sallallahu alayhi wasallam, inni qad hadathtukum 'an ad-dajjal. Mimi nimeeleza mengi juu ya Dajjal. Inna Masih ad-Dajjal rajulun qasir. Masih ad-Dajjal ni mtu mfupi. Sasa kabla hatujaendelea kutaja sifa zake, nataka waumini wafahamu ya kwamba huyu si kiumbe tofauti na sisi, ni mwanadamu. Na hakuna fitna kubwa
aliomba Mwenyezi Mungu kama fitna huyu kiumbe Masihi Dajjal, na ni mwanadamu kama sisi. Na huyu Masihi Dajjal atakuwa ni mwenye kuleta fitna, atadhihiri kama mtu mwema, mtu mcha Mungu, kisha baadaye atadai kwamba yeye ni mtume, kisha baadaye atadai kwamba yeye ndio Mungu. Na hizi zote zitafuatana moja baada ya nyingine. Na katika sifa zake, kando na upana mwili wake na ufupi alikuwa naye, sifa nyingine ya Rasul sallallahu alaihi wasallam ataja ni kwamba huyu Dajjal ni mtu mfupi, na ni mtu ambaye pia ni barobaro, si mtu mzima. Innahu shab. Sifa ya tatu ni mtu mpana, ni mtu mfupi, kadhalika si mtu mzee aliyezeeka, ni mtu wa makamu, mtu wa makamu, barobaro na nguvu zake. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Nawas ibn Sam'an radhiyallahu anhu, ya kwamba Rasul sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwenye kueleza juu ya Dajjal, wakasema innahu shabun qatat, huu ni kijana barobaro shababu. Yani ni mtu hajafika miaka 60, ama mtu ukiangalia nywele zake si nywele nyeupe zote, ni mtu ambaye bado ni barobaro na nguvu zake, yaweza kukimbia akajihudumia. Hii ni sifa tatu ambayo ulama wametaja kupitia hadithi hii. Hadithi nyingine tumeeleza size ya mwili wake, tumeeleza urefu wake, tumeeleza umri wake. Sasa tuje katika rangi yake. Rasul sallallahu alaihi wasallam aliponeshwa Masihi Dajjal katika ndoto akasema, fa idha rajulun ahmaru jasim, ni mtu rangi yake mwekundu. Mwekundu bimaana si mtu mweusi wala si mtu mweupe. Saa zingine kuna watu hupata kama maji ya kunde hivi, au saa zingine wakawa ni wenye weupe lakini wanakuwa wekundu haraka kwa sababu ya jua. Kama rangi saa zingine watu wazungu ukiwaona, na mtu akipigwa na jua kidogo kwa mwekundu. Sasa sijafahamu mpaka sasa, je, mwekundu kusudia kama maji ya kunde vile maroon, ama ni mtu kama vile alivyokuwa mzungu anapopigwa na jua huwa mwekundu? Mpaka sasa mimi sijafahamu, lakini kitu tunajua kwamba si mtu mweusi wala si mtu mweupe, ana uwekundu katika rangi yake. Kwa hivyo tushajua size ya mwili wake, tushajua kadhalika urefu wake, na tushajua umri wake, si mtu mzima. Kadhalika tumejua rangi yake. Tuje katika macho yake. Tulitaja katika darasa iliyotangulia kwamba moja katika jicho lake halifanyi kazi, mwangaza hamna, nuru ya jicho hamna, haoni, ni chongo. Na kadhalika jicho lililobakia pia lina kasoro. Kwa hivyo kando na kuwa chongo katika jicho moja, kadhalika jicho la pili pia lina upungufu. Lakini hapa pana swali, ni gani ambao haoni kabisa? Ni jicho la kulia. Na hili lililobakia la kushoto lina aibu. Kuna hadithi mbili zimekuja kuzoangazia juu ya macho yake. Rasul sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba mwanzo moja katika jicho lake halifanyi kazi. Asema sallallahu alaihi wasallam, ad-dajjal mamsuhul ayn, jicho moja kama limepanguzwa. Lakini hadithi hii haijataja ni jicho gani. Lakini tukienda mbele, Rasul sallallahu alaihi wasallam atufafanulia ni jicho gani tukizikusanya hadithi. Hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu asema, inna Allah ta'ala laysa bi'awar, Mwenyezi Mungu si chongo. Ala wa inna Masih ad-Dajjal a'waru al-'ayn al-yumna, huyu Masih ad-Dajjal ni chongo katika jicho lake la kulia. Kwa hivyo jicho la kulia haoni, mwangaza na nuru ya macho kuweza kuona vitu hamna. Tuombe Allah tuhifadhi nuru ya macho yetu mpaka kufa kwetu. Allahumma amin. Sasa yeye ni kama ni kipofu katika jicho la kulia, haoni kabisa, halina mwangaza. Kwa hivyo tushajua kwamba yeye ni chongo, na ni jicho la kulia, upande wa kulia ndo halioni. Kadhalika jicho la kushoto pia lina aibu. Aibu yake ni kwamba aona, lakini kuna upungufu fulani. Ndipo ikakuja hadithi nyingine ikasema, ad-dajjalu a'waru 'aynul yusra, kadhalika Dajjal pia ana upungufu katika jicho lake la kushoto. Rasul sallallahu alayhi wasallam akabainisha katika hadithi kwamba pia jicho lake la kushoto lina upungufu. Al-Imam Qadhi ibn Iyad rahimahullah ameeleza juu ya macho yake.
asema kilta ainihi maiba, macho yake yote mawili yanaibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu qala fatakunu al-ainu al-yumna hiya mamsuhati allati dhahaba dhawuha, jicho la upande wa kulia ni jicho ambalo lililofutika, bi maana haina mwangaza, haizi kuonea hili jicho. Kadhalika al-ainu al-yusra hiya allati alayha dhafratun ghalidha, na upande wa kushoto pia kuna upungufu fulani. Katika ile upungufu uliokuwa nayo ni kwamba mwangaza wake umepita kiasi. Saa zingine mtu ikiwa na jicho moja iliyokuwa ni mwenye kuona kupitia jicho moja, itakuwa kama amekodoa jicho lolote. Sasa hili attention yake imenua, yani kama mtu jicho limetoka, na kwa sababu jicho hili peke yake ndio lafanya kazi la kushoto, utaona kwamba si macho kawaida. Katika mambo ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam alieleza kadhalika juu ya macho yake ni kwamba katika macho yake imeandikwa neno kafir. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza kama ilivyokuja katika hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema, ma min nabiyyin illa wa qad anzara ummatahu al-a'war al-kadhdhab, hakuna mtume ila aliyokanya watu wake na umma wake kuhusiana na huyu chongo alikuwa muongo, bi maana ni masihi dajjal. Ala innahu a'war, jua ni mwanzo kwamba huyu ni chongo. Fa inna rabbakum laysa bi'a'war, na mola wenu si chongo. Kwa nini ar-rasul kila saa hiyo asisitiza kwamba mola wetu si chongo? Bi maana huyu atadai kwamba yeye ndo Mungu. Na atakuwa na kipawa fulani, na tutakuja taeleza fitna yake itakuja vipi. Atakuwa na kipawa fulani na kuweza kushawishi kwamba fulani ni Mungu. Yeye na amekuwa ni Mungu kiasi cha kuwa yafanya kazi na majini. Atakuja jini kwa sura ya mamako na babako, atamwambia nitakufufulia mamako na babako, utakubali nikiwafufua kwamba mimi ndo Mungu. Kisha watakuja majini wawili kwa sura ya mamako na sura ya babako, watakwambia huyu ndo Mungu, muamini. Sasa wote watafitirika, watakuwa ni wenye kumkubali, kama naye atakayekubali basi ashaingia motoni. Sasa Rasul asema atadai kwamba ni Mungu, na atakuja na fitna za ajabu. Lakini jueni ya kwamba macho yake inaibu, na mola wenu mkumbuke kwamba mola wenu si chongo. Sasa kadhalika Rasul sallallahu alaihi wasallam asema maktub baina ainihi kafir, katika jicho la macho yake imeandikwa neno kafir. Na hili pengine labda tuniulize, ni nani ambaye ataweza kuwa na uwezo wa kuona kwamba jicho lake limeandikwa kafir? Hizi sifa zote wataona watu. Okay. Lakini kuona kafir, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, watu wote wataweza kuisoma. Qala sallallahu alaihi wasallam maktubun baina ainihi kafir yaqra'uhu kullu mu'minin katibin wa ghayri katib, katika jicho lake limeandikwa neno kafir, na hili neno la kafir aweza kusoma kila mtu, sawaan katika waumini, sawaan awe yajua kusoma na hajui kusoma. Kuna watu wengine hawajui maandishi, sio? No. Hawajui maandishi ya Kiarabu, labda wajua maandishi ya Kiingereza, hawajui ya Kiarabu, mtu ameslimu mathalan. Lakini Rasul sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba kila mtu atakuwa ni mweza kuweza kuisoma na kujua, na kuweza kujua kafara kafir. Sasa hadithi imekuja imeandikwa kaf na fa na ra kafara, na hadithi ya pili imekuja kwamba imeandikwa kafir, lakini yote ni maana moja. Kwa hivyo katika sifa ya macho yake tunaona kwamba haonei kupitia upande wa kulia, upande wa kushoto una kasoro. Kadhalika imeandikwa kafir katika macho yake, na kila muumini anaweza kuisoma neno hilo, sawa na awe yajua kusoma na hajui kusoma, wote wanajua. Na usishangae mtu hajui kusoma lakini yajua. Mathalan, kuna vitu mtu akiona atafahamu hata kama hajaenda shule. Kuna wangapi ambao hawajaenda shule lakini wakiona alama ya M-Pesa wanajua hapa kuna M-Pesa. Sijui kama umefahamu. Hajui hapa kuna duka la M-Pesa, anaweza ku withdraw, anaweza kurudi. Japo kama hajaenda shule. Hisabu hawajui lakini za pesa wanazijua. Wanazifahamu. Kadhalika za pesa, hajui hisabu 100, 200 lakini kuonesha 1000 na nini yajua. Wanajua kwa ile picha. Kwa hivyo usishangae Rasul sallallahu alaihi wasallam akisema Muislamu anayejua kusoma na asiyejua kusoma wote watafahamu kwamba hili neno ni kafir. Kadhalika katika sifa za nywele zake, Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam ametueleza juu yake kama ilivyokuja katika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhu, qala fa idha rajulun jasimun ahmar ja'dur ra's a'warul 'ain,
Asema nilipomwona alipooteshwa juu ya Masihi Dajjal, alimwona kwamba ni mtu mpana katika mwili wake, mwekundu katika rangi yake, ja'dur ra'si, na nyele yake yamesokotana. Saa zingine kuna watu nyele zao kama ni laini huwa ni singa yanamwaika. Kama vile Wahindi nyele zao humwaika. Na kuna wengine nyele zao ni singa lakini zimesokotana, curled hair. Sasa huyu hajapaka mafuta, hajapaka lolote, tayari zimesokotana. Sasa Rasul sallallahu alaihi wasallam atueleza kwamba katika sifa za nyele zake, katika kichwa chake ukiangalia nyele zake ziko curled, zimesokotana. Kwa hivyo hizi ni sifa ambazo ulama wametaja kupitia ahadith za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika katika maumbile yake ambayo ulama wametaja kupitia ahadith za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba miguu yake kamba iko mbali akitembea. Naam. Kawaida watu hutembea sawa, lakini kuna watu wengine hutembea matege, miguu yao yakawa miingiana akitembea mguu mmoja juu ya lingine. Na kuna wengine kamba zimeachana. Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, inna masihi dajjal rajulun qasirun afhaj, kama ilivyokuja katika hadithi ya Ubadah ibn Samit. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna masihi dajjal rajulun qasirun afhaj, ni mtu mfupi. Afhaj bimaana miguu yake yameachana. Afhaj ulama wanasema huwa alladhi idha masha ba'ada baina rijlaini kal mukhtatin fa huwa min jumlati uyubi. Al-afhaj ni mtu ambaye anayetembea afanya bidii miguu yake na mapaja yake yasigusane, kana kwamba mtu aliyefanywa tahara, aliyetairiwa. Utaona mtu akitembea miguu yake yopeleka mbali mbali. Sasa hii ni katika jumla ya aibu yake katika maumbile yake aliyokuwa nayo, ni kwamba anapotembea ahakikisha mapaja yake zisigusane na miguu yake yapeleka mbali mbali, ili hali yeye hajakuwa na mwenye kufanya tahara wala nini wala kutairiwa, lakini hali yake akitembea iko hivyo. Naam. Shukran jazila kwa ufafanuzi huo wa sifa za kimaumbile kwa huyu Dajjal. Tutarudi baada ya mapumziko ili kuweza kueleza zaidi kuhusiana na sifa hizi ambazo zipo kadhaa. Sheikh atatupatia ufafanuzi zaidi, kwa hiyo usiende mbali, unatizama Maisha ya Akhira. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika awamu yetu ya pili kwenye kipindi Maisha ya Akhira, ambapo tunaweza kujuzana, kuelimika, kufahamu na kuweza kujua jinsi ya kutarajia maisha ya akhira. Tupo na Sheikh wetu Sheikh Jamal. Ulikuwa umeweza kugusia gusia kidogo kuhusiana na zile sifa za huyu Dajjal. Naam. Sema kuwa ni mfupi. Naam. Ana rangi nyekundu. Naam. Nywele zake ni za kuunga unga, ni kama koto vile. Yeah. Pengine utupatie ufafanuzi zaidi katika zile hadithi zilizopokelewa, na pia uligusia kwamba umri wake ni wa makamu. Naam. Naam, fadhali. Katika sifa ambazo ulama wametaja ni kwamba nyele yake imerudi nyuma kidogo na kamba ikiara inamwanzia. Kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, wa amma masihu ad-dalala fa innahu a'waru al-'ayn ajla jabha. Asema Rasul sallallahu alaihi wasallam kwamba huyu masihi ad-dalala mwenye kupoteza watu, fa innahu a'waru al-'ayn, ni chongo katika jicho moja. Maana ajla jabha, ulama wanasema khafifu sha'r al-lihyati min as-sudghayn, yani madevu yake ni nyele si zile nyingi, zi khafif, nyele ambazo zahisabika. Wa huwa alladhi hasara ash-sha'r 'an jabhati, na ni mtu ambaye nyele yake imesonga nyuma kidogo kamba ikiara inamwanzia. Katika sifa ambayo ulama wametaja juu ya huyu Masihi Dajjal ni kwamba kando na miguu yake kuwa mbali na nyele yake kurudi nyuma kusonga kamba ikiara inamwanzia, kadhalika ni kamba kidogo amepinda katika mgongo akitembea. Utaona ni mtu atembea na yuinama inama. Kwa ushahidi wa hadithi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema Rasul sallallahu alaihi wasallam, amma masihu ad-dalala fa innahu a'waru al-'ayn ajla jabha fihi dafa. Dafa ulama wanasema fihi inhina, ni mtu kamba akitembea utafikiri yuinama hivi. Kwa hivyo katika maumbile pengine ana kibiongo kidogo kana kwamba
akiona mwenye kitembea utafikiri kama mtu yuangalia chini, kama yosoma kitu, lakini ndo maumbile yake akitembea, haezi kuweka mgongo wake straight hivi. Sasa katika hizi sifa ndizo ulama wametaja, na ni nyingi, lakini naona hizi ndo sifa muhimu kupitia ushahidi wa hadith alizotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa jumla tukirudia tena, ni mtu ambaye sifa kubwa imetajwa juu yake katika maumbile yake ni macho yake. Ni chongo, jicho la pili lina aibu, na zaidi ni kwamba imeandikwa kafir. Hayo ni macho yake. Urefu wake ni kwamba ni mtu mfupi. Kadhalika mwili wake ni mtu ambaye ni mpana. Rangi yake ni mtu mwekundu. Akitembea miguu yameachana. Mgongo wake ni kama umeinama. Na hizi ndo sifa ambazo ulama wametaja mengi juu yake. Nafikiri hizo ni ishara tosha inshallah. Na huenda kuna mtu akajiuliza, huyu Masihi Dajjal kweli yupo? Kuna mtu alikuwa akiishi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masahabu walikuwa kishuku kwamba huyu alikuja Madina ni Masihi Dajjal ibn Sayyad. Kwa nini masahabu walishuku kwamba huyu ndio Masihi Dajjal? Lakini kuna mtu mmoja alimuona kwa uhakika vile alivyo. Naye si mwingine ni Tamim al-Dari. Tamim al-Dari radhiyallahu anhu ardhani, sahabi ambaye alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye mwenyewe alijileta akasilimu. Na ilikuwa ni katika Waarabu, lakini walikuwa katika Waarabu Nasara ambao ndio Kristo. Yeye aliwahi kukutana na Masihi Dajjal. Kushahidi wa hadithi wa Fatima binti Qais radhiyallahu anha asema, mimi nilikuwa katika idda baada mume wangu kufa. Ilipomalizika idda yangu, nikasikia watu wakiitwa msikitini, as-salatu jami'a, as-salatu jami'a, mwaitwa mwaitwa. Sasa zamani masahaba, kando na wakati wa swala, kama kuna jambo muhimu ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ataka kueleza masahaba na si wakati wa swala, walikuwa kiwambia salatu jami'a, kama vile watu wanasema tangazo, tangazo, tangazo. Sasa asema tuliposikia hivyo tukakimbia msikitini, na ikawa pia imefika wakati wa swala. Kala fakharajtu ila almasjid, nikaenda msikitini. Fasallaitu maa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tukaswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Fatima asema, fakuntu fi safi nisai lati tali dhuhur alqawm. Na mwajua kumbwa katua ilikuwa hakuna flow ya juu na chini. Wanawake waswali nyuma, wanaume waswali mbele. Sasa lakini mimi nilikuwa katika safu ya kwanza ambayo inaukaribia migongo ya masahaba. Asema alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala jalasa ala al-minbar wa huwa yadhhak. Akasimama akakaa juu ya mimbar akayacheka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawaambia, yalzam kullu insani musallah, kila mmoja akae pale alipokaa asitoke. Thumma qala, kasema, atadruna lima jama'tukum, mwajua kwa nini nimewaita? Ilikuwa wakati wa swala umefika, lakini akatoa tangazo kwamba nataka kuwaona. Kwa hivyo wale ambao hata hawakuwa na nia kuja kuswali msikitini kama Fatima binti Qais, ikabidi aje kuswali msikitini kwa sababu ya mwito ule kwamba kuna tangazo. Ikawa imeambatana na swala, ar-rasul sallallahu alaihi wasallam akaswalisha, akasimama juu ya mimbar akasema, mwajua kwa nini nimewakusanya? Mwajua kwa nini nimewaita? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio ajua zaidi. Akasema, inni wallahi ma jama'tukum liraghbatin wala lirahba, mimi sijawaita hapa kwamba kuna khairi nataka kuambia ama kuna shari nataka kuwakataza, lakini kuna tukio limetokezea. Walakin jama'tukum lianna Tamiman ad-Dari kana rajulan nasraniya, Tamiman ad-Dari huyu mwamwona hapa alikuwa mtu mkristo. Fajaa fabaya wa aslam, alikuja yeye mwenyewe akaja akatangaza uislamu wake na akajiunga katika dini ya Kiislamu. Wa hadathani hadithan wafaqa alladhi kuntu uhadithukum an al-masih ad-dajjal, na amenieleza kisa kilichotokezea juu ya masih ad-dajjal, na vile alivyoeleza ni vile nilivyokuwa nikiwaeleza. Qala ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, akasema,
حدثني أنه ركب في السفينة البحرية مع 30 رجلا من لحم من لخم وجذام. أسمى هو من إليزا كوانبا ولتقام سفارة يبا موجنا واتكتك كبيلا بيلي هزي زي جذام لخم نوالكوه دادية واتو 30 وقم سفارة بحرين. أسمى فلعب بهم الموج شهرا في البحر وكبوتيا ناليا بحر مدى موزي hawajui wako wapi, hawajui wako kulia, wako kushoto, hawajui mashariki, hawajui. Yani wamechanganyikiwa maji yapeleka huku na kule. Mwezi mzima umepotea baharini. Thumma arfa'u ila jaziratin fil bahri hatta maghrib ash-shams. Basi mara tu siku moja wakajipata maji yapeleka na wakajipata wamefika katika ufuoni. Walipofika katika hiyo kisiwa asema qala tulipofika pale fajalasu fi aqrab as-safinati fadakhalu al-jazira. Wakaingia katika iko kisiwa. Falakiyatum dabatun ahlabun kathiru shaar. Wakakutana na mnyama ambaye alikuwa na nyele nyingi, amefinikwa na nyele, amezungukwa. Na sifa yake ni kwamba la yadruna ma qabluhu min duburi. Hata hawajui mdomo iko wapi na sehemu ya nyuma ya kuweza kutoa kinyesi ni wapi, yani namna alivyofinikwa na nyele. Asema yule faqalu waila kama ant. Wakaanza kusema wewe huyu kiumbe aina gani, mtu hatumwelee vile alivyo nyele yake na vile alivyofunikwa. Akasema ana aljassasa. Akasema wewe aljassasa, jassasa ni nani, kiumbe aina gani hatufahamu. Akamwambia ayu halqaum, hebu sikizeni nyinyi watu, entaluku ila hadha arrajul fi dir, hebu nyinyi twendeni, twendeni, wacheni maswali mingi, twendeni, kuna mtu yasubiri huko ndani. Asema fa innahu ila khabarikum bil ashq, ana hamu sana juu ya habari zenu. Qala lamma samat lana rajulan fariqna minha an takuna shaytana. Asema alipoambia kwamba kuna mwanadamu wenzetu tuliogopa wasije kwa shaytani, tukamkimbia tukamwendea huyo mtu. Asema tulipofika pale kumwahi huyo mtu tukaona cha kustaajabisha. Qala fantalaqna sira'an hatta dakhalna ad-dir, tukatoka mbio mpaka tukaingia katika kiko kijiji. Tulipoingia pale fa idha fihi a'zamu insanu ra'aynahu qattu khalqan, asema hatujawahi kuona kiumbe mkubwa aliyekuwa mpana mfano wake. Wa ashaddu withaqan, na mtu aliyefungwa fungwa kwa mikufu mfano wake. Majmu'atu yadayhi ila 'unuqihi ma baina rukbatayhi ila ka'bayhi bil hadid, mikono yake yamefungwa kwa shingo na imefungwa pamoja na miguu yake, imekusanywa imekunjwa hivi. Na huyu mtu alivyokuwa amekunjwa hivyo wasema na amefungwa kwa mikufu ya chuma. Qulna waylak ma ant, tukasema wewe nani wewe. Yule akajibu akasema qad qadartum ala khabari fa akhbiruni ma antum, ni mshaniona vile mulivyo, habari zangu mwaita kwamba nawatafuta, lakini mwanzo nyinyi niambieni nani. Qalu nahnu unasu min al-arab, sisi ni watu kutoka kabila ya Arabu. Rakibna fi safinati bahariya, tumepanda safina katika bahari. Fasadafna albahru hina igtalam, na tukakutana na wakati bahari imechafuka. Falaiba bina almawju shahran, mwezi mzima mawimbi imetupeleka huku na kule. Thumma arfa'na ila jaziratika hadhi, mwisho tukajipata tumekuja katika kisiwa chako hichi. Fajalasna fi aqrubiha, tukakaa katika ufuoni. Fadakhalna aljazira, tukaingia katika kisiwa. Falakina dabatan ahlabu kathiru shaari, tukakutana na mnyama huu kiumbe aliyefinikwa na nyele. La yadri au la yudra ma kubuluhu min duburi, hatujui mdomo uko wapi wala sehemu ya kutoa kinyesi ni wapi. Min kathrati shaari, namna alivyofinikwa na hizo nyele. Tukamwambia wailak ma an, tukamwambia wewe nani, akatuambia ana aljassasa. Tukamwambia wama aljassasa, tueleze jassasa maanisha nini. Akasema wewe yateni maneno yangu, njoni, kuna mtu yowatafuta, ana hamu juu yenu. Ndo sasa umetupata hapa, kwa hivyo tumekueleza sisi nani na ikawaje mpaka tukafika hapa kwako. Katika hali kama hivyo akaanza kuuliza maswali kadhaa. Swali la kwanza akauliza akhbiruni an nakhlin baysan, kuna miti ya mitende iko sehemu fulani. Akataka kujua nieleze juu ya mitende hiyo. Wakauliza Tamimi Dara, sema tukamuliza an ayi sha'nuha tastakhdur, wataka kujua nini juu ya miti haya mitende. Qala as'alukum an nakhliha hal yuthmir,
atakuuliza je, miti ya mitende bado yanatoa matunda mitende? Kulna lahu na'am, yatoa, tena yatoa kwa wingi. Basi yule akajibu akasema, ama innahu yushaku an la tuthmir. Qala akhbiruni an buhairatin tabariyah, nieleze juu ya buhaira. Buhaira ni lake, ni ziwa. Yajulikana Tabaria, iko sehemu ya Falastini. Sasa Waisraeli wameichukua kana kwamba wameikausha. Wakauliza an ayi sha'niha tastakhbir, wataka kujua nini juu hiyo kisiwa. Qala hal fiha ma, hiyo imekauka ama bado ina maji? Qalu hiya kathiratul ma, maji yake iko nyingi. Qala ama inna ma'aha yushaku an yadhhab, itafika wakati maji yake itaisha na itakauka. Na naam, leo ukienda ukiangalia ziwa hiyo Tabaria imekauka, imebakia kidogo. Qala hal, baada hapo akauliza akhbirni an aini zughar, aini spring zughar. Qalu an ayi sha'niha tastakhbir, wataka kujua nini juu hiyo chemichemi? Qala nataka kujua bado yatoa maji na watu wanaitumia. Wa hal yuzra ahluha bima al-ain, na watu wanatumia maji hiyo katika kulima? Wakasema naam, maji yake ni nyingi na watu wanatumia maji yake kupanda mimea. Akauliza akhbiruni an nabiyil ummiyin ma fa'al, nieleze juu ya mtume ambaye hajui kusoma ashatokezea. Qala akasema kad kharaja min makkata wa nazala yathrib, ashaibuka na ashatokezea na ametoka katika mji wa Makka na hivi sasa amefukuzwa yuko Madina, ameenda kushikia huko. Akauliza aqatalahu al-arab, warabu wamempiga vita? Badr, Uhud, Khandaq, warabu wamempiga vita? Qulna na'am, kaifa sana'a bihim, je imekuwaje? Qala fa akhbarnahu annahu qad dhahara ala man yalihi min al-arab wa ata'u, tukamweleza kwamba warabu waliotokezea na waliompiga vita aliyoshinda nguvu na sasa wamemfuata. Akasema qad kana dhalik, imekuwa hivyo kweli, ameshinda nguvu na amemfuata? Akamwambia naam. Qala ama inna dhaka khairun lahum an yuti'u, ni bora kwao wamsikize na wamti hao warabu. Na naam, na ikawa hivyo. Akauliza wa ana mukhbirukum anni, na mimi nitawaeleza mimi nani. Inni ana al-masih, mimi ndo masih ad-dajjal. Ya hakujiita ad-dajjal, amejiita al-masih. Wa inni ushaku an yu'dhana li fil khuruj, na imefika muda mchache, hizo ishara niliwauliza, imefika muda mchache nitaachiliwa nitoke. Fa akhruju fa asiru fil ard, na nitatoka na nitapita katika ardhi. Kisha akasema hakuna mji nitakatazwa kuingia, nitapitia kila mahali ghaira makkata wa taiba, isipokuwa Makka na Taiba. Fahuma muharramatani ala kiltahuma, kwa hivyo hai miji miwili ni haramu kwangu, kila nikijaribu kuingia malaika wananizuia. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam akachukua fimbo yake mimbara kani akipiga kwa chini akisema, hadhihi Taiba, hadhihi Taiba, hadhihi Taiba, hii ndo Taiba, ameshindwa kuingia, hii ndo Taiba, hii ndo Taiba, kwa sababu umesema miji miwili misiwezi kuingia, Makka na Taiba. Na nafikiri mshasikia watoto wakiimba ya Taiba, ya Taiba, Taiba no, ni Madina. No. Ar-Rasul akasema hii ndo Taiba, hii ndo Taiba, hii ndo Taiba, atashindwa kuingia Masihi Dajjal. Na no. Naam, sahabi huyu aliwahi kumwona Masihi Dajjal, baadaye wakarudi. Aliporudi akaja mpaka Madina, akaingia Uislamu yeye mwenyewe, Tamim bin Dari radhiyallahu anhu arda. Huyu ndo sahabi ambaye aliwahi kumwona Masihi Dajjal. Lakini kuna mtu ambaye alikuja akaishi Madina, masahabu wakamshuku, huyu labda ndo Masihi Dajjal, ajulikana kwa jina Ibn Sayyad. Tutamwangazia katika kipindi kinachokuja inshallah. Naam, shukrani za dhati kwa ufafanuzi huo wa kina na kuweza kutuelezea hali hii ambayo iliibuka katika kisiwa kama hicho, na pia ushatufahamisha kwamba matarajio ya kipindi kijacho. Kwa hiyo shukrani za dhati kwa manufaa ya elimu katika jambo hili lote. Nami nachukua fursa hii kuweza kuwashukuru wale wote ambao wameweza kutenga muda na kutusikiza katika kipindi hichi chetu cha leo. Kipindi ni Maisha ya Akhera, mimi nafahamika kama Muhammad Shakombo. Shukrani za dhati kwa wale wote walioweza kukiunganisha kipindi hichi wakiongozwa na Captain wetu Muhammad Obura.
Nami kabla sijadondoka ningependa kuwapatia maneno ya kalamu yangu. Maisha anayotambua muumini ibada. Nguo anayotambua maiti sanda. Mwenye kutambua dini hasubiri kiyama. Wamefaulu waliojisogeza kwa Maulana. Masalam. Mm-hmm.